Andika hiyo. Mauti ni roho inayopiga watu na vitu. Hebu tuangalie Ufunuo ile sura ya 2 mstari wa 23. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 23, neno la Bwana linasema hivi: nami nitawaua watoto wake kwa mauti. Narudia tena, nami nitawaua watoto wake kwa mauti, na makanisa yote watajua ya kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo, nami nitampa kila mmoja wenu kwa kadiri ya matendo yake. Neno linasema nitaua watoto kwa mauti. Naomba sikilize vizuri. Tunaposema kitu kimekufa, lazima kuwepo kitu kilichoua. Mfano, juzi tulikuwa hatutaki majani fulani yote pale. Tukasema iletwe dawa ipigwe ili yale majani yasiendelee kuota. Yalipopigwa yale majani yalikufa. Kwa ile dawa ni mauti. Ile dawa ni mauti. Ile sumu ni mauti, ambapo iliufikia ile mimea na ile mimea ikafa. Ilikufa kwa sababu mauti alikuja. Bwana asifiwe sana. Ilikufa kwa sababu mauti aliwafikia. Kwa hiyo hakuna kinachoweza kufa pasipo kuwepo mauti. Mauti ni roho. Ndio maana unasikia kwenye msiba anasema hadi mauti ulipofika, hadi alipofikwa na mauti. Yaani mauti ilipomkuta. Bwana asifiwe sana. Mauti ni roho. Haleluya. Hebu sema mauti ni roho. Rudia tena, mauti ni roho. Kwa hiyo anasema pale